Kwa majina yangu naitwa Goodluck Loti Mwakisyala, ni mkazi wa Kingazi A. Sisi huku kwetu tumevamiwa usiku wa jana na watu ambao wanasadikika kuwa ni askari, lakini sisi hatuna taarifa na ujio wa hao askari. Alafu hao askari wamekuja usiku wa manane, na sisi sio vibaka wala sio wezi, ni raia wa kawaida. Na kama askari wanaona sisi tuna makosa, wanapaswa kututumia barua za wito ili sisi tuende, kwa sababu sio wahalifu. Na kitu kingine, kama sio kututumia barua za wito, basi waje kutukamata ikiwa ni mchana kweupe. Nchi yetu tunafahamu kwamba kuna matukio ya utekaji. Sasa wanakuja usiku wa manane kuja kutuvunjia milango ili watuchukue, na mimi nilikimbia nilipoona sielewi, hakuna taarifa ya mjumbe wala hakuna taarifa ya mtu yoyote kuja nyumbani kwangu. Kwa hiyo huu uharibifu, hawa askari ambao wanasema wanalinda usalama wa raia na mali zao, hivi ndo walivyofanikiwa usiku wa jana kulinda usalama wangu na mali zangu. Na hizi ndo mali zangu kama mnavyoona, na hapa nyumbani wamemchukua mke wangu, na hapa ndani nilikuwa na mgeni wangu ambaye alikuja nyumbani, nao wamebeba, ambaye hajui chochote kinachoendelea. Na masuala mazito ambayo yanapelekea jambo ni uvamizi wa ardhi. Wamekuja kutuvamia kwenye hizi ardhi wakimkabidhi mtu mwingine kwamba ni ardhi yake, na hii sio ardhi yake. Na watu wanatumwa na DC Magoti, ndo anayewatuma huko, amewapa mamlaka ya kuja kutusumbua sisi wananchi. Na kila siku defenders zinamaliza mafuta ya serikali kuja kutusumbua sisi wananchi. Wanakuja kutusumbua kila siku, hatulali. Sasa sauti hizi tunazipaza sisi wananchi ili popote pale walipo viongozi ambao wanaweza kutatua changamoto yetu waweze kutusaidia, kwa sababu kama mkuu wa wilaya anaweza kutufanyia kitu kama hiki, sisi tutakimbilia wapi isipokuwa kwenu? Na sisi tunataka kujenga uaminifu kwa serikali kwamba serikali inajali raia wake na sisi ni raia. Ili sisi tuipende serikali, ni lazima serikali mfanye ushawishi kwetu sisi, kwa mfano kutulinda sisi pamoja na mali zetu, kutulinda nayo matukio ya uvamizi wa maeneo ambayo hatuelewi mwisho wake ni upi. Kikundi cha watu wachache ambao wanajiona wana hela kuliko wenzao wanakuja kutusumbua sisi wananchi. Asante sana, popote pale mnapoiona hii klipu, tunaomba mtusaidie kupaza sauti na kuisambaza ili sisi wananchi tupate msaada. Asante. Nimepata tukio jana usiku saa 7:15. Ndio. Kuna watu wasiojulikana, maana yake hawajajitambulisha. Kabisa. Hawajajitambulisha, wamekuja, wamegonga mmoja kusema lete nyundo, lete shoka. Tukasikia mlango ufuka. Boom! Boom, mlango umefunguka. Mlango umeanguka chini. Kioo changu ndo kama hivyo, mlango wa mbele kioo kimevunjika na mabaki ya vioni hayo hapo. Nimeafagia. Wakaingia ndani, wameanza chumba cha kwanza. Kuna mgeni wangu, ni shemeji yangu, kaja kututembelea. Wamemtandika hapo chini mpaka kutembea hawezi. Wakamfuata mume wangu chumbani, wamekuja wamemchukua chumba kingine, wamemtandika hadi nguo imechanika. Shemeji yangu kaondoka hapa uchi, nguo nimempelekea kwenye defender. Wakanipata mimi chumbani sijavaa, niko uchi kama nilipozaliwa. Nimezalilika mwenzenu mimi leo, nimezalilika vibaya sana. Yule askari ni wa kiume, kaja kanishika maungoni, niko uchi wa mnyama. Pole. Askari wa kiume hawakufuatana na askari wa kike. Kaja askari wa kiume anakuja kunishika mimi maungoni, niko uchi wa nyama. Huu sio udhalilishaji? Udhalilishaji kwa nchi ya Tanzania tumefikia huku tulipo kabisa. Inasikitisha sana. Walikuwa na mjumbe? Hawakuwa na mjumbe, hawakuwa na mwenyeji. Wao hawakuwa na mwenyeji, lakini inaposemekana kuna mtu ambaye anafuatana naye, lakini akiwaonyesha anakimbia. Kuna baadhi ya watu wamemuona, kuna mtu anaitwa Nurani. Ndio. Kuna mtu mwingine anaitwa James. Ndio. Mkazi wa Kingazi naye. Wote wakazi wa Kingazi. Ndio, na tumemwona Nurani. Mmemwona? Tumemwona Nurani. Okay. Ndio walikuwepo hao watu. Watu wakitoka wao wanaenda wanajificha kwenye majani, kwenye vichaka hapo, kuna michongoma, kwa Mama Fred maeneo yale walikuwa wanajificha. Ndio. Matokeo yake yule mwingine akaniambia, "Wewe kwa nini toka sasa hiyo unalini tunakugonga hujafungua?" Nikamwambia mimi nilikuwa nimelala. Sasa hizi mnajua ni saa ngapi? Mpaka mseme mgonge tu nifungue, tulikuwa tumelala. Ndio. Kwa nini sasa mpaka sasa hizi uko uchi? Nikamwambia mimi huu ni nyumbani kwangu, wewe umenivamia. Toka lini askari moja kwa moja akivamia anavunja mlango anaingia nyumbani? Askari mhalifu. Mbaya zaidi nampigia mkuu wa wilaya Magoti, anasema yeye kawatuma aje kufanya huu uhalifu.
Anasema mimi ndio niliowatuma. Analea majambazi. Maana analea majambazi kwa sababu nimempigia kwa simu yangu. Kwa sababu kakaangu aliweza kumpigia, kumpa taarifa. Akasema una uhakika kama amevunjwa? Nitaenda saa 4 kuona hilo tukio. Matokeo yake mimi nikampigia kuthibitisha atakuja saa 4. Anasema siji saa 4 tukutane kesho mahakamani. Nikamwambia mimi naondokaje kwenda mahakamani kukutana kwa kufuatilia watu wangu, mlango wangu kama hivi jamani, majirani zangu oneni. Umevunjwa, mlango umevunjwa kabisa. Hiyo na geti iko pembeni. Ile geti wamekuja na shoka. Askari anatembea na shoka. Askari anatembea na shoka. Hao ni majambazi. Inawezekana nchi ya Tanzania tujafika kwa hii. Na inafikia sehemu hao akina Nurani ndio wanasema kuwa wamemuonga mkuu wa wilaya milioni 20 ili kitu nyanyasike. Na mimi naamini hivi kwa sababu kwa nini mkuu wa wilaya anatupa majibu ambayo hayana maana? Kabisa. Na siri kama raia. Hii sio mara ya kwanza. Kuna siku tumekaa kikao kule kasema sisi panya. Hakuna panya yoyote yeye akiongea sisi tuongee. Kwa hiyo sisi panya. Hivi mkuu wa wilaya anaongoza panya? Sisi ni mapanya. Basi mheshimiwa rais atafute kwa kumpeleka kwa mapanya, sisi binadamu. Tumechoka na unyanyasaji huu. Hatumtaki. Hatumtaki magoti. Anamchafua mheshimiwa rais. Anamchafua ndio. Kwa hiyo mheshimiwa rais sana mama Samia. Kamchagua yule. Anamwelimisha sana mama Samia yule mzee. Yaani ametudhalilisha sana. Ananiletea mimi mafando ya kiume aje kunipapasa mwili wangu. Mimi. Kamwaibisha sana. Yaani kanizalilisha sana yule baba. Mungu atamlani. Kabisa. Ashamlani na kibiongo chake. Sauti. Kwa majina anaitwa Shakira hii au mke wa Mageti. Tumekuja kugongoa usiku wa saa 7 na watu wasiojulikana. Wanajifanya kama wao ni maskari. Wamegonga si atukufungua. Walipoona tujafungua wakavunja mlango. Wakaingia kwenye chumba cha watoto. Wakawapiga watoto, walikuwa mtoto wa kiume na dada yake. Wakapiga, wakaingia chumba kingine, wakakuta mtu. Wakaingia chumbani kwangu, wakanikuta mimi na mume wangu nimelala kitandani usiku. Nimevaa tu kanga, sijavaa nguo yoyote na mtoto mdogo. Wakaingia wakamtoa mwanaume, wakaenda kumpigia kwanza ndani. Wamempiga ndani, wakamtoa nje. Mimi na kutoka nje wakaniambia wewe maudi ndani. Hatukutaki huko ndani. Ndio hivyo ni toka muda huo mtoto anataka kulala, anaweseka tu. Akilala anashtuka. Anaweseka, anaogopa kukaa ndani. Hivi jamani tunaishije kwa staili hii? Hebu serikali tuteteeni jamani. Kulikuwa na mjumbe. Kulikuwa na mjumbe mna nini? Ana mkuja kama wavamizi. Wamesema wametumwa na nani? Hajasema wametumwa na hajasema kama wametumwa na mtu. Amesema tu nyewe walifu tumekuja kuwakamata. Na sikiangalia hamna kosa wote tulofanya. Kulikuwa na askari wa kike? Kulikuwa na askari wa kike, ni wanaume tu. Sasa ni sheria gani? Na mimi mwenyewe ndo nashangaa hiyo sheria gani? Unamkamata mwanamke askari wa kiume tena ndio unamkamia chumbani kwake. Kwenye chumba cha mtoto wa kike. Hivi kweli haki? Hayo sio haki. Sio haki kabisa. Basi hii tunaishi vipi? Tanzania nchi ya amani. Amani gani? Hii amani gani? Tunanyanyasika, tunateseka na mtoto mdogo usiku kwa sababu gani jamani? Watu halali. Pole sana dada. Watu halali jamani, Kingazi huku. Na anapigiwa kikote asema ndo kawatuma. Magoti. Pole sana. Jikaze. Dada pole sana. Pole sana. Kapigiwa magoti kasema nini ndio amewatuma hao majambazi. Kama watu na milango majambazi tunavyoiona. Maana ni Kingazi hiyo. Wamekasharia asubuhi. Kutoka kitandani wanatoka, wadai kulala. Tunaishi vipi? Maisha gani? Pole sana. Angalieni jamani. Pole sana. Pole sana. Pole sana. Mlango jamani ndo kama hiyo. Geti lifungu. Ndo kama hivyo walivyovunja jamani. Serikali kokote ilipo jamani. Tuone jamani. Ona mlango. Tumeacha kama